Baba yangu alinunua shamba kwa umale Maburi. Wakati hiyo mzee alikuwa hai hakukuwa na mfurutano yoyote. Huyu vijana yako Ugembo vile hiyo mzee aliaga ikaanza bajukuu yake bakaanza sita ya boundary. Hapo ndio msoso unaanzia. Mpaka ikafika mwaka 2020 zide kaanza kutokea huko kuanzia kwa mpaka ndio zide ilianza kutokea huko. Hapa kwa mpaka tulikuwa tuna huyu ana complain ati zida tunaingia kwake na sisi tunasema hapo na ipaundo ile ilikuwa hapa lakini umepita mpaka ukaingia hapa. Tukaita hata wazee wakakuja wakatengeneza hiyo hiyo boundary ya Zamba. Kulingana na mira na desturi ya Wakisi, mimi ningekuomba wewe mzee Ugembo, kama unajiamini, ningekuomba leo uende huku ufanye kufunika hiyo kaburi ya mzee Mchoki ambayo tulifanya kuchimba. Hey, son.